Matunda ambayo yameanza kupata soko la uhakika mkoani Njombe ni maparachichi aina ya hasi ambayo yamewekwa vipandikizi, ambapo utafiti unaonyesha kuwa hali ya hewa ni rafiki kwa uzalishaji. Mbunge wa jimbo la Njombe mjini Edward Malongo anasema njia pekee ya kuinua uchumi kwa wakazi wa mkoa huo ni kuzalisha matunda ya aina hiyo kwa wingi. Na ndani ya baraza la madiwani tunaweka kipengele kwamba kila familia iwe na parachichi. Familia ambayo tutaweka muda maalum, familia ambayo itakuwa haina parachichi, tunakwenda kuongea baraza la kata. Kumwadhibu mtu kwa maendeleo yake wala sio kitu kibaya. Kwa sababu ukipanda maparachichi yakastawi, ukavuna ukauza, hizo hela ni za kwako. Na mimi kwa kuunga mkono na kutoa mfano wa jitihada hiyo, nitaleta miche 50 ya kisasa shuleni. Sawa jamani? Licha ya hamasa kubwa inayofanywa na viongozi wa serikali juu ya kilimo cha matunda na ufugaji wa wanyama kibiashara, wananchi mkoani Njombe wanasema wanahitaji barabara zitengenezwe ili kuwezesha usafirishaji wa mazao. Mheshimiwa mbunge ametuhamasisha tupande parachichi, lakini hiyo parachichi najua masoko yeye anayafahamu, lakini tatizo tulionalo sisi hapa ni usafiri. Wewe mwenyewe amepita barabarani huko, nadhani barabara ameiona ilivyo. Sasa hilo parachichi litasafiri vipi lifike sokoni? Sababu tulidanganywa na serikali, wakalima barabara wamekuja kuishi hapo. Serikali inasema wamenyang'anya hela makatapila. Sasa usafiri sisi kutakuwa hamna, mheshimiwa. Na je, wewe kama mheshimiwa mbunge umeona wewe mwenyewe umetembea mpaka hivi kiatu kinazama mpaka hapa?